Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Prime Minister wetu Musalia Mudavadi, mawaziri ambao wako hapa, viongozi wa tabaka mbalimbali. Najua mimi sitoki magharibi. Mimi natoka bonde la Ufa. Lakini kwa kawaida sisi watu wa Trans Nzoia mambo yote tunafanya pamoja na Western. Kwa hivyo ningependa kujiunga na mwenzangu Gavana wa Kakamega kumkaribisha rais katika jumba letu la Western. Na niseme kwamba kura ilikwisha. Wale walipiga kura pande hii, wengine wakapiga pande hii, kura ilifanya nini? Ilikwisha. Sisi wote saizi tuko na rais mmoja tu. Wale walipiga upinzani, walipiga pale. Rais wa Kenya ni mmoja tu. Na ndiposa sisi tuko hapa, rais kudhihirishia kwamba sisi katika mipango yako ya serikali tutakuunga mkono. Na niseme tu kwamba kwa wa magharibi, mheshimiwa rais, huu mkoa wetu ndio umaskini unaishi, ulihamia huku. Watu wetu wako na matatizo kweli kweli. Sekta ile ya miwa ilikufa. Ile mahindi tunahangaika nayo. Sasa wakulima wamekuwa wanaguza mahindi kidogo, wanakuza maragwe kidogo, wanaenda kwa miwa kidogo, kuhangaika kuna changamoto zingi. Sisi tuko na faith na confidence kwamba serikali yako italeta maendeleo katika upande wetu wa Western. Ili watu wetu wajihisi kwamba pia wako ndani ya serikali.